Naam, mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Wanariadha walioiwakilisha nchi katika mashindano ya Olimpiki ya Paris, Ufaransa, walituzwa rasmi leo katika ikulu ndogo ya Eldoret. Mwanahabari wetu Nzuki Alan na taarifa hii. Asubuhi na mapema, ndege la kijeshi likatua katika uwanja wa ndege wa kitaifa ya Eldoret. Ndani yake, mashujaa wa riadha za Paris 2024. Moja baada ya mwingine, wakatua wakiwa wamevalia sare zenye bendera ya taifa. Shangwe zikashamiri, nderemo nazo zikatawala angani. Densi zikasakato na mbwembwe zikachacha. Muda wa kung'oa nanga kuelekea makazi ya rais ya Eldoret ukawadia. Na kwa kweli, mabingwa walikuwa wamerejea nyumbani. Jiji lote la Eldoret likasimama. Mabibi kwa mabwana, wazazi kwa watoto, wanabiashara kwa wapita njia. Wote wakabaki wakiwashangilia kwa furaha na shangwe. Moja kwa moja kuwasili katika ikulu ya Eldoret, Rais William Ruto akawapokea kwa mikono miwili. Undertook the calling and understood the burden of shouldering our collective aspirations and dreams as a nation. Isitoshe, Rais aliwapa wanariadha hawa sifa kwa kuiongoza Afrika katika mashindano ya Olimpiki ya Paris kwa kuzoa jumla ya medali 11. Bingwa wa mbio za mita 5000 na 10000 Beatrice Chebet alituzwa shilingi milioni 6, huku mwenzake Faith Kipyegon akizawadiwa shilingi milioni 5. Emmanuel Wanyonyi naye akatuzwa shilingi milioni 3 kwa kushinda mbio za mita 800. Washindi wa medali ya fedha walituzwa shilingi milioni 2 kila mmoja, huku washindi wa shaba wakipongezwa shilingi milioni 1. Nzuki Alan, TV 47, michezo.